Kiharu ni kia Gusi County ni ya Kisii ni kuatogoria matiganite a county yo magitogorio ni governor wao Simba Arati magoma nete hamwe na aikari ni gukukugwira miaka 35 ya utugati wa muthikafu Joseph Mairura kuria igogo na riri rihubitwo riri ni nyimbo na mithungutho ya ciana na athuri Nigogo na rirehete hamwe na bane ni ya ikari account hiyo. Aria mekinyetia ni guogo kugwira muthikafu Mairura. Uriorere kanote idhiririe na ajirane ni harigo kinyaniria waki wa thukuru itiganete. O hamwe na thivitari county neyo. Hede igogo na rere, atogoria account yeno aria hede ya kabeni mwone kanaga kukorogu atandro ine ya azimio. Maugete ona thegia wa miruga moya ogura ni ya uteti. Nimeha aririria kurutithania wĩra na thirikari ya Kenya Kwanza. Niguo gutigira aikari ya mweno osho. Nimagune kana tafarira shaudhi wa nabere. Iria president era nire kukinyandiria mienetiga nete ya furudi. Mimi nataka niseme kwamba niko tayari kufanya kazi na serikali kuu. Tuko na serikali 47 na serikali kuu moja. Kwa hivyo tuko na serikali 48. Serikali kuu ambayo inaongozwa na mheshimiwa Daktari William Ruto ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Hatuna rais mwingine, ni yeye. Tutafanya kazi pamoja kama viongozi wale wa Kisii kwa upande ule wa Azimio. Na tumekubaliana tutakubali kama Rais Ruto anakubali kufanya kazi na sisi, anakuwa na heshima nasi, hatuna shida kabisa, tutafanya kazi na yeye. So our brothers, please tell the president we are ready to work with him. We have no outstanding issues with him. Let him come. Kisii's one delivery of service. After that, God will plan what is going to happen next. Oho mwongereire ati kuonanio mari mwena wa mung'ethaniro ni mariteithagiriria thirikari na njira ya kumurika kuria yahitia. Tumesema kwa sababu yeye ni binadamu kama binadamu mwingine, akiharibu tena tutamkosoa. Na tutasema hivyo kwa sababu sisi ni viongozi wa upande wa upinzani. Hiyo ndio kazi ya wapinzani. Na nataka niambie ndugu yangu Osoro, nyinyi wewe sasa na mheshimiwa Macho, mko na panga, mko na kisu. Angalia ile nyama ambayo mtakata pande hii. Sisi ambao tumepewa nguvu, tumepewa mamlaka na wananchi hawa na Mungu, tumikia hawa watu bila kiburi, tumikia hawa watu bila fujo. Sit with people and negotiate. Mahali makosa iko tutekebishane ndio tuweze you know, this too much complaint. Atogoria ya oho ni makumiti itwaria kwa mura Ezekiel Mashoguta minister wa gidhomo amune waku mamwe nosho kuria maugete ni marina mwihoko ni ya kuruta wira wake na njira ile yagiriire. Girifo Trainoro TV jitaguo Kate Muthoni.